Protected Areas Order, Legal Notice Number 9 of 2011, Second Schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at Ebakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act, number 21 of 2013, under section 58, provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the act commits an offense that is punishable by the law. Based on the aforementioned, I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. We also appeal to all members of the public to remain vigilant in crowded areas and share any information that may assist us in detecting and preventing crime. Notwithstanding, we wish to reiterate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly, and decisively in accordance with the law. As the Acting Inspector General of the National Police Service, I wish to take this opportunity to commend all our officers, wherever they are serving in our country, for their dedication to duty while serving under some of the most difficult circumstances. I further call upon all officers to continue serving our beloved country without fear of intimidation or favor. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law. Thank you. Nikiongezea tu kidogo ni kwamba ile mambo ambayo inaendelea kwa hiji yetu saa hizi si mambo sawa na hatutaikubalia. Kuenda kuingia kwa kiwanja ya ndege huko na hujapata ruhusa ya kuingia huko haitakubalika. Nataka kukumbusha Wakenya wote, hatuna hiji ingine inaitwa Kenya, ni hii peke yake tuko naye. Na sisi wote tuko na jukumu ya kuona ya kwamba hiji yetu iko sawa na iko na amani ya kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote, tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio hiji yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine, iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuiride kama vile wibu yetu ya taifa yetu inasema. Na tukifanya namna hiyo, kila moja yetu atakuwa ako sawa. Asante sana. Thank you. What's the current situation of the country?